Siri ni hii. Mimi hupanda na Thabiti DAP. Na palilia na Thabiti CAA au Thabiti Urea. Na bas, matokeo ni mazao ya ajabu. Thabiti Elgon Fertilizer is your surest partner in successful farming. Thabiti is available in various sizes that suit your pocket. Elgon Kenya, transforming farms and lives through technology.